Ndio technique amejua. Anazima tu, anashika simu anazima. Anaweka do not disturb. Anaweka hiyo? Anajua kuweka eh? Si anashika. Anafanya hivi. Anajua kuswipe hivyo. Hapo anazitafuta. Ana click every button ikiwaka. Akishika hiyo DMD jitalio sauti. Oh, ikata. Akiweka inakupatia alert. Sasa unaona? Kansa hii aiweke. Hiyo. Inambamba hiyo sauti. Oh. Oh, hiyo sauti Sasa sasa huyo mama Hector akicheza. Sasa anataka kushuka. Mama huyu utaweza kutembea peke yako. Sasa hii inaweza nataka kuficha na hizo makebo. Nini? Hii. Au hiyo kaape. Sasa hii inanichafulia anga nyumba. Ngoni inakatika katika. Nenda tumia hiyo nyingine sasa. I'm going to go to the house. Lakini kama si ama mbona wengine wakikula hata akiona watu wengine wakikula si unless mnakula kitu anataka kukula mom Gavin Gavin anaweza ka blot juu ya kukula na ananga mwili ni ananga mwili mama hii sasa unataka ufanye nini I'm going to go to the house. Ilikuwa ina unanika. Ah, si alitupa huko chini. Mimi sioni siji kwenye hiko. Acha kulia bure. Niona kuipata hapo ime wangu anajua masaa masaa. Mimi ni siku kadhaa. Hey, baadaye inaweza aribika. Join ndio wapi? Kwanza nguo ya black. Unafikia anga tikika kwa maji sana. Unaona? Msikinje. Mam. Then nguo zetu. Tulikuwa na jiki ya kuosha na kuza Hector. Tia yanaga kamwagilia kwa karai zikuwa zimejaza zimesikia. Jiki. Yes. Hector. Utaacha kupiga kelele. Hebu utaanguka utapiga chini. Hautarudia tena. Utaanguka. Hautarudia tena. Bro, nicheza ya tu lakini ujue hivi utaanguka. Hapo ni karibu. Hekta. Si ati ajui anaelewa. Kanaelewa. Heki, shuka utaanguka. Lakini sasa juu kichwa yake kwanza lazima ipige vizuri. Hata umwambie nini hiyo kusikia. Mpaka tu ajione chini inaweza mfanyia. Oh, na by the way, nilicheki site fulani. Gearboxes za notes zimeshuka. Nini? Gearboxes za notes zimeshuka. Oh, gearbox. Waliacha. Venye watu venye kampuni zilijua ziko na shida ya kuharibika haribika. Kuharibika, Sasa unaweza kupata na 30K, 30, 35, 28 hapo hapo. So not kubai labda ubai ikiwa gari mpya. Ha? Fai? Unaweza kubai hata ikiwa mzee juu. Shida ni routine. Unaona hizi routine service? Shida unajua shida ya magari na kuanga routine service. Kama routine service inakukost kitu 20k. Na una hiyo 20k cha. Ni kama ka Volvo CX40, CX60, sorry. Routine service. Bushings pekee na nini? Hizo ni vitu za kuharibika every other time. Si kuharibika kuisha. Oh, kuisha. Hizo ni vitu zenye zitaisha tu utarudisha nini?
unasikia 20, unasikia so, utaka, unasikia utaka, 10k. Utaka kwa service. Na zinahitaji zikiwa mbili. So nne. So ni 20k. Na hiyo ni kitu ya kila wakati. Wakati kwingine, 4k, 4k, 8k. Hiyo ni routine service. Hmm? Zingine unasikia ni 3k, 3k, 6k. Kama za Probox. Asi za Probox ngavi? 3k. Wakati za gari ingine ni 10k. 10k, 10k. So routine service unachapishia 20k. Routine. So 6 months zimeisha, 20k. Pap. So ita kukula do sana. So ni expensive. Routine service. Aki yeki. Lakini cheza tu, hakuna shida. Cheza tu. Mwenye mejibamba. Kwenye utaoga, ulale, ni hadi kesho. Ekta. Nojo hakuna stima. Kwenye unapenda shawa, leo unaoga na karai. Jiko iko on kwanza hata. Unataka kwenda kwa Ekta? Aki utafikia. Anuku, ni mkora hii. Kwenye tu hakuna stima ama ni aje. Ha? Sasa mtu mtoto talala aje bila stima. Aki mama. Sasa. Kadem. Sasa kadem. Kakana. Njoo kikakana na tudem utapata kadem.